stupid. Kapila ndiwe ni zoa wana jari. Mwende la bandu wenda kutari baida kuchamaika. Tie wangu tie. Kukazi chenjera sometimes. Ayuwe. Ye nani. Mwende. Unajua something. Vena. Ha? Yuwe nani wakazi sabi mtu. Mwende la baga mba kuenda kuchamaika. Kuchamaika siwa enda na mendo wako ina ndege. Tua kundi mwende tuwa jizungu mndege. Ha? Mwende mwende na skuru ina. Ha? Iwe. Vasukuru ya iwarako. Iwe. Ndwe grade chana? Grade 4 ina. Hei. Ana kuambisa grade 4 ina. Sindi unwe msa. Ine. Ine. Ine jipuba sometimes. Wakazini kwa ugira kwa bila. Mwende. Mwende tujiteso. Izi. Zameno zapu ina kuna mingarama. Ni mwai mulunga tuta ila pa jimenzo tipaka. Madaliso. Tuende uwa mpujani kwa Jamaica uko. Tuzaona na bazungu po pusana pusana. Bende laki dube tuka zifiti. Tufina jati. Bende ndano oyu po bumali tusamu wana. Oyu ndano ina ngoyu. Popu malana po bumali. Na? Popu malana. Hi! Popu malana. Ok. Uyu. Tuzaka unana tuendo mwali na tosa. Mesenzo. Senzo! Hi! Kwanze bata. Nanga kanti ninkani ya jamba. Tunga la jabe hai. Tuzaka la jabe hai. Nukukamba watagwani baby. Watagwani weze uli watagwani. Bombo krati. Yonse kuinde kuwona bombo krati. Kuzita banji. Tia kuchamaika. Zika vome na jabe kavumu. Kamwana kakabato tuzaka taya. Umarabo. Tuntu wa. Umve na mimba. Tukafika hapa. Tuanvela na. Ewe. Wafome na mimba. Tere. Hey. I'm going to put it in the middle. Bena suza kakwela po ndege, suza kamdela po ku manoni ya ndege, suza kankala kwa kubwa zungu iwe, suza kakwela po zapuna na kukesinga. Akozi, tujitesua muzainga na ina. Musika na, inevumu na tenga ni yanga, tujizoke ni kakwela kwa tivi. Mwenye ndi wakuri umu, anko. So hata ndahuza kutu, wakutu batalizile mwana wao, umzunga. Wafumi lakai muna honi silu. Silu yezoke. Ndujo, puse. Masa ni mangara ni uri. I'm going to go to Jamaica. Kuchola mulumumba wenda airport. Awe, hapo nikaenda na mendo taenda kufika mulumumba wapunda moja. Jamaica kahari. Ai, tuzo mama blog. Hapo nikaenda na mendo same town chukua tu mbasi. Embeke zani first time. Mukamba Jamaica. Hi. Mukamba Jamaica ku 6 miles. Eh, ku 6 miles kuna kwa kali kwa boss boss kusaidia manje Jamaica pa mabloko. Tuzo wako kuja ku Jamaica tupita kushana. Bala sio. Kana kamba ku Jamaica un mampe to ma broko ku je ku bro. Iwe. I'm a rich boy. You get
In the map, one in the copper was zoo. I went to Zambia, but it's so take up a Jamaican on a watching was zoo. In the man in the corner of the place. Momotelia, that happened, I mean, bigger photo go to John with Jamaica will come. In the company, in the Nilgumayat. Stupid.